Agwambo, this is a message to you. Usitoke, don't come. Agwambo, please stay at home. We saw your efforts, okay? We saw everything that you did for Kenya. Now let us. We miss you, but Agwambo, please don't even come outside. Don't come outside. Tunatoka on your behalf, okay? Anafahamika kama Anita Baraza maarufu Anini, msichana mdogo mwenye umri wa miaka 17 alionekana kwa kiasi kikubwa mwenye ujasiri. Alijitosa kwa ujasiri na kupigania kufutiliwa mbali ama kutupiliwa mbali kwa mswada wa fedha mwaka huu 2024. Kujitosa kwake kulimpa uungwaji mkono kwa kiasi kikubwa hadi ukumbi wake wa TikTok ukavutia watu zaidi ya 100,000 kwa siku 5 tu. Kwa wiki hiyo ya kwanza, Anini alionekana kulimbikiziwa sifa kona zote kwa Wakenya, wamama kwa wababa, vijana. Walionekana kumpa kiti cha mbele katika kuwaongoza. Na Anini alishikilia tamu hizo za uongozi kwa moyo mkunjufu. Na kwa kiasi kikubwa kuonekana akiwapa msukumo vijana mtandaoni ili kutokea katika maandamano. Mambo yalianza kugeuka pale ambapo Anini alianza kuitwa na vyumba vya habari katika mahojiano kuzungumzia mswada huo wa Gen Z. Aliitwa kwa vyumba vya habari kama vitatu, na hali hiyo haikuwakalia vema wana Gen Z. Waliona kana kwamba ameamua kuwa kiongozi wao, na si eti walikuwa wanamtaka kiongozi. Ilisemekana kwamba Anini anataka kuunda chama cha kisiasa kwa jina Gen Z, jambo ambalo wengi hawakulifurahia. Wana Gen Z hawakulifurahia na kuonekana kuudhika na swala hilo na kumgeukia na kumwambia mambo makali makali. Kuna ambao walikuwa wanamwambia, wewe mtoto, hizi story ati wewe ndio leader wa Gen Z, ati julienda Citizen TV. Wacha, we will unfollow you soon. Mwingine akamwambia, we will reject you, Judas Anini. Ilikuwa upinduzi wa mapenzi kageuka na kuwa chuki. Anini alisukumiwa chuki mpaka ikabidi ajitose na kuback off kidogo ili aweze kuwapa nafasi wanaotaka kusukuma maandamano yaendelee. Anini alijitosa na kuomba msamaha kwa watu wanavyomdhania mtandaoni kwamba anataka kuwa kiongozi wa Gen Z na iti anataka kuanzisha chama cha kisiasa. Alizungumza na kuweka wazi hisia zake katika swala hilo ambalo linafanya mzunguko mtandaoni. Hi everyone, it's Anini, and I want to thank you guys for the immense support. Oh my god, I can't believe that I'm here and I have a voice and I can, you know, talk about things and people will listen. And I can't believe that we are doing so much for our country. I'm so grateful to you guys. Also, I'm not blind to the fact that what I posted yesterday was, you know, not in the best interest of the people, and that was a very miscalculated proof. I should have known better. I know better now. I'm not usually those creators who won't use my platform to, like, you know, educate people on what's going on in the world. And I'm really sorry that I made a miscalculated proof and now it's, like, you know, all over. Na kila mtu amejam. I'm so sorry about that. I won't do that again. I'll be more cautious come in the near future. Now, guys, let this not deter us from the main goal, you know. Main goal is reject the finance bill, guys. So, yeah, tukutane lini, tukutane Tuesday. So, yeah, I apologize. I'm sorry. Kilichowasha moto zaidi ni kwamba Anini alionekana na chief officer wa health ambaye anafahamika kama Geoffrey Mosiri, ambapo hilo liliwapa wanajenzi msukumo mkubwa wa kumwambia kwamba amelipwa na serikali ili aweze kupindua mambo ya jenzi ama mipango yao, na hivyo basi kumsukumilia na kumtupa nje katika maandamano ambayo kwa kiasi kikubwa alionekana kuwa the force behind it. You guys remember the guy who sent ambulances to help us at maandamano yesterday? Guys, meet him. What's your name? Geoffrey Mosiri, Chief of Health in Nairobi County. Na umenitafuta aje? Exactly, na nimempata leo. So you guys, appreciate the leaders who are here for you. He's here for the youth. Na hata ukitokea next time atakuwa tu hapo. Ama niaje? Ours is to make sure that you are safe. Exactly. Tapatiana ambulance. Kwa wale ambao wataumia, tapeleka hospitali tatibu. Alafu ende nyumbani. Hata Governor Sakaja jana alisema, you have a right to demonstrate, it's your democratic right, but you do it peacefully. Ay, na jana, siku wana mtu akirusha mawe. Exactly. What's the secret? The secret is to have brains. We are just Gen Z. Ama? We're Gen Z, so we have brains and we have good leaders, guys. See what they, you know, they are here for us. They are your friends. So you know what you do, to do 2027, ndio? Exactly. Agwambo, this is a message to you. Usitoke, don't come. Agwambo, please stay at home. We saw your efforts, okay? We saw everything that you did for Kenya. Now let us. We miss you, but Agwambo, please don't even come outside. Don't come outside. Tunatoka on your behalf, okay?
Hi guys, bado kukasirika itawaisha juu mmesema. Anyways, so now nimecheki ati parliament watu anasema ati oh, just because you are feeding a girl somewhere. Umekati ni ukasema ati Drea likuwa ameendea views za TikTok, si pia tunaendea views. Are you serious? Hmm? Uko hapo unasema honorable Mr. Speaker sir, honorable, na unasema tu nothing, completely. Wewe, how many girls have you helped? Apart from that one, ni wangapi una save from period poverty? Si tuko huku nje, hatutafuti views, na views hata wewe fikiria, views ni nini, views ni spread the word, watu watokee. So hata kama tunatafuta views bwana, tunatafuta views kwa simu zetu, kwa barabara za pesa zetu na za pesa za wazazi wetu. So sijui na kuhusu aje, honestly. You should be talking about Kitui. Anyone from Kitui here niambie tu kama kumekuwa na development. Kwanza constituency ya UMP. Kitui South. Msiache watu wenu wawaibishe hivyo. Utaenda huku nje useme umetoka Kitui South tena. Hey we. Juni kama wa watu wametugeuza freedom fighters. Ha. Guys, tomorrow we strike 12 PM. Wapi? Parliament. Oh, good morning. There's nothing good about this morning. Kesho 12 PM, njia parliament. Hata ukiweza kuja even earlier, because I'll be there earlier, sawa. Nitakuwa na shati yangu hiyo ya Hitman. Kinispoti hapo, say hi. But like for real, guys, according to Article 37, it states that we do have the right to protest. Okay, so like we kuja. Kama ni stories of security, angalia to the banner I'm gonna post after this, utaona what they said about it. So we kuja, lakini usikue mjinga, kuja na staff zako pia. Noki, no, ukuje ukue prepared pia, siti kuna jenzi wezi, sawa. We just stay safe, bora umetokea. Ukikosa kutokea, hivyo ndo watu walikosa kuvote last time. Sindo unakumbuka? Sindo unakumbuka ukuvote? Sindio? Ona, ona sama mga ndo zimekaa huko. Oh, hudhani uko na reason ya kutokea? Nakwambia hiyo foreign umeshikilia sasa, hii itakuwa 3 so next week. 300. Unadhani utaenda summertides? Iyo pesa umepangia yoyo 13k yoyo yako. Eh, Kenodia, nakucheki. Yoyo 13k. Yoyo 20k. You think it's going to sustain this economy? Na East Afin, once it's passed, bro, June 30th. Effective midnight. Story enu imeisha. Unaenda uko summertides, unapata botini 5 million. Mtakuwa hivi, unts, sober the whole night. Na, don't care. Millennials wenye awako uko, when you see part of those Makondos, please, tokea pia wewe, kuja na placards. So please, msini disappoint. Juna komenta kuja hapa kama guambo. Kama matakaruwa na tawambia, I told you. Unaona penye mimi niko? Hey, mimi silipi rent, wewe unalipa. Mimi silipi chakula, wewe unafanya nini? Unalipa. I'm still children, na mimi ndo niko huku na act kama activist. Timama na utoke. Nakwambia, all my creator friends who are like I fuck with, they're coming. So mbona usikam, spread awareness, tumie someone ni video, tokea guys. Do everything possible to be there, that's all I'm asking for. I love you guys so much, na tutoke, na to protest, we have to fight for our rights. These are the posters that were initially there, and we as we're going to Nairobi are going to pull up as well, so mbona usikam. Guys, msi danganyo ati wameshukisha sijui nini. Haiko inafaa kukua kwa hiyo bili. That's what they do. Wanaongeza kwa hiyo mkono, wanashukisha kwa ingine. Usijaribu kusikize hiyo mshinga. Usikize, tokea. Tokea, your voice must be heard. Na kuambia, utaitikia ati yo 16% imetolewa maumbu. Wasitaki hiyo ujinga. Tokea, ziko kwa mfuko. Hiyo confidential 800 million na hiyo 16% mnasema kwa nini zinatoshana. Hebu wacho ujinga.